moja. Nimeingia katika bunge hili kama waziri mkuu tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2008. Leo ni tarehe 16, ingawa mwezi ni tofauti, lakini bado nasema ni heshima kwangu, kwa sababu kurudiwa uthibitisho mara mbili ni dhahiri kabisa kwamba bunge lako tukufu lina imani kubwa na mimi na imani kubwa na utendaji wangu wa kazi. Najua ni binadamu, inawezekana sijafikia mahali ambapo wabunge wote mnatarajia kwangu ilikuwa nimefikia, lakini imani yangu ni kwamba katika kipindi cha miaka mitano ijayo tutajitahidi kufanya kazi vizuri zaidi ili kuweza kuwasaidia Watanzania zaidi. Mheshimiwa Spika, niruhusu niseme vile vile kwamba bunge katika kipindi cha miaka mitano itakuwa na mambo mengi. Kwangu mimi, changamoto kubwa ninayoiona ya kwanza, na ambayo katika mizunguko yangu ya miaka miwili na nusu hivi nimeona ni kubwa, ni namna ya kumsaidia Mtanzania hasa anayeishi vijijini, ambako ndiko sehemu kubwa kabisa umaskini bado ni mkubwa sana. Matarajio yangu ni kwamba bunge hili litaungana pamoja kujaribu kusaidia nchi yetu, wote tufikiri kubuni mikakati na kupitisha sheria zile ambazo kweli kwa dhati kabisa zitakwenda kumkomboa Mtanzania. Ninapojiita mtoto wa mkulima, si kwamba natania, hapana, ni kweli kabisa. Wananchi vijijini wengi wao ni wakulima. Wananchi vijijini tumechanganya mifugo, lakini vile vile baadhi yao ni wafugaji. Lakini kilimo chao bado ni duni, ufugaji wao bado ni duni, hata uvuvi wao bado ni duni. Mimi ukiniuliza, sioni ni namna gani tunaweza tukaondoa umaskini Tanzania kama hatutakuwa na sera, na kama bunge hili halitakasirika kwa dhati kabisa kuhakikisha kwa mbinu zote kwamba tunamlenga mkulima, tunamlenga mfugaji, tunamlenga na mvuvi, ili tuweze kumletea ukombozi wa kweli. Jitihada ambazo nimeziona ndani ya miaka miwili zimenipa faraja, zimenipa imani kwamba jambo hili linawezekana. Tujipange vizuri, tushirikiane, tutumie muda mwingi zaidi wa bunge katika kujaribu kuainisha maeneo haya, kwa sababu kwangu naona ndiyo yatatuletea ukombozi wa kweli. Yako malumbano najua yatajitokeza, lakini siamini kama yatakuwa na tija kama yataweka pembeni umuhimu wa mkulima, mvuvi, mfugaji na mrina asali. Mimi naona kwangu hii ingekuwa ndio kazi kubwa, na wala kama waziri mkuu sitaogopa hata kidogo pale nitakapopewa changamoto kubwa, alimradi ziwaguse wakulima hawa ambao kwa kweli wanahitaji sana bunge hili kuwatazama na kuona namna gani tuwatoe pale, ili nao waseme sasa tunaona dalili nzuri, bunge linazungumza maslahi yetu, na pole pole tunaanza kuondokana na umaskini, jambo ambalo ndio limekithiri sana katika ngazi za vijijini. Naomba ushirikiano wenu kwa kadri itakavyowezekana. Nitajitahidi kufanya kazi pamoja na ninyi kwa nguvu zangu zote kuhakikisha kwamba tunalisaidia bunge, tunawasaidia Watanzania, ili kwa pamoja tuweze kuwaletea wananchi maendeleo ya kweli. Mheshimiwa Spika, nikushukuru wewe mwenyewe binafsi kwa kusimamia vizuri zoezi hili. Lakini kwa kuwa na wewe si muda mrefu tangu umeteuliwa kuwa spika, nitumie nafasi kukupongeza sana na kukuombea kwa Mwenyezi Mungu utuongoze vizuri, ili tuweze kufanya kazi za bunge hili ziwe nyepesi, lakini zile ambazo Watanzania watasema sasa tunaona bunge linaelekea kweli kutatua matatizo ya kweli ya Watanzania. Nimefanya kazi kwa kipindi cha miaka miwili na nusu hivi chini yako ukiwa naibu spika, na kuelewa, najua uwezo wako, naamini utaweza kufanya kazi hii bila mashaka yoyote. Nataka
ni mshukuru sana mheshimiwa ndugu yangu kaka yangu Sita ambaye alikuwa ni speaker katika kipindi kilichopita. Nimefanya kazi naye, speaker mzuri, aliweza kunisaidia sana kama waziri mkuu hata katika mahali ambayo ilikuwa ni ngumu na tete, lakini tuliweza kushirikiana na tukaweza kwa kweli kufanikisha kuwezesha bunge kufanya kazi zake vizuri sana. Mheshimiwa Sita, sisi wenzio tutaendelea kukuombea kila laheri, endelea kujumuika nasi, endelea kutushauri wakati utakavyoweza ili tuweze kusaidiana kazi ambazo ni za Watanzania wote kupitia bunge lao la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bunge hili Mheshimiwa Speaker ni bunge lenye heshima kubwa. Matumaini yangu ni kwamba miaka hii mitano ijayo litatumika vizuri. Kwanza kwa kuhakikisha kwamba muda wote kwa kadri itakavyowezekana wa bunge tunakuwepo bungeni, tumejaa kwenye viti kama hivi sasa inavyoonekana. Wakati mwingine wa Tanzania wanatuuliza mbona wa bunge hatume bungeni. Sasa picha inayojitokeza wakati mwingine tunaonekana kama vile tuwatendei haki. Kwa mimi naamini kuwepo kwetu bungeni na hasa katika kipindi hiki kinachokuja tutajenga imani kwa Tanzania, tutawapa matumaini mapya katika juhudi zetu za kuweza kuwasaidia. Pale itakapobidi na si najulikana, baadhi yetu tutalazimika kufanya kazi nyingine, lakini kwa kadri itakavyowezekana matumaini yangu ni kwamba wale wengine wote ambao tutakuwa tuna shughuli maalum, shughuli yetu kubwa ni ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimalizie kwa kumshukuru sana mke wangu na watoto. Mama Tunu Pinda amenisaidia, amekuwa mvumilivu, watoto nao wamekuwa wavumilivu. Wakati mwingine kazi hizi ngumu hamuonani kwa muda mrefu sana, kwa hiyo nalo hilo linataka uvumilivu mkubwa. Lakini kila unaporudi atakupa faraja, atakutuliza, atakwambia pole. Kwa naomba miaka mitano wajipange vizuri, kwa sababu ni muda mrefu zaidi kuliko hata miaka miwili na nusu niliyokuwa nayo. Na hakika wakifanya hivi watarahisisha kazi yangu na mimi nitaifanya kazi kwa nyepesi sana. Pindi cha maswali ya papo kwa papo kwa waziri mkuu, imani yangu ni kwamba tutakitumia vizuri kwa kipindi hasa cha kusaidia wananchi kuweza kupata maelezo ya kina ya kweli ya kuwasaidia. Na wale marafiki zangu ambao mara nyingi wanaomba tujaribu kuwa waangalifu, nadhani safari tutakuwa waangalifu zaidi ili tuweze kufanya kazi wenye pesi kwa ajili ya bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tujitokeze kwa wingi kuuliza maswali isije kaonekana kwamba pengine tumechoka au waziri mkuu anaogopa sana. Kipindi kile kimewekwa mahususi ili kuwezesha jamii waweze kutekeleza majukumu yao vizuri. Nashukuru sana baraza la mawaziri lililokuwepo, wamenisaidia sana, tumefanya kazi nao vizuri sana katika kipindi chote nilichokuwa hapa bungeni. Tumaini yangu ni kwamba baraza jipya nalo litakapokuwa limeundwa tutashirikiana ili tuweze kufanya kazi ziwe nyepesi. Nataka niwashukuru sana wenye viti wako waliokuwa kusaidia kwenye bunge hili katika kipindi kilichopita. Wenye viti wote wa kamati za kudumu, wenye viti wote ambao walikuwa naongoza katika kamati ambazo tumezijua kuziita oversight committees. Wote wale tumefanya kazi nzuri, na mimi nataka niamini kwamba miaka mitano wale watakaoingia madarakani katika maeneo hayo tutashirikiana ili kuweza kusaidia bunge hili tuweze kutekeleza majukumu yetu vizuri zaidi. Nirejea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa shukuruni wote na kuwatakia kila laheri katika bunge hili ambalo sasa linaanza kukamilika baada ya kuwa tumepata fursa hii ya kumpata waziri mkuu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Speaker, na washukuru sana waheshimiwa bunge kwa kazi nzuri mlioifanya. Mungu awabariki sana.